tunalalamika. Nimeona Duale akiunganisha waharia. Sisi tukiungana kwa nini wanakasirika? Eh? Leta dorere. Mumenye hinyawito na oromwake. Hinyawito na oromwake. Sisi watu ya Mlima Kenya tunajua hasara ya kutenganishwa. Mwaka wa 1992 sana. Sisi tangu tujue umuhimu ya kuungana hatujatoka nje ya serikali. Kuna watu wengine wa hapa kwetu wanatutisha sisi ati tukiungana tutatoka nje ya serikali. Sisi tunaungana ndio tukae ndani ya serikali kesho, kesho kutwa na miaka ijao. Na wale wanataka tusiungane, wanataka kutenga sisi nje ya serikali. Na sisi lazima tuungane ndio tukue na nguvu ya kuongea na rais na kukata keti ya Kenya ifike hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza, sisi hapa katika Mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Niunganisha kila mtu tukua kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi. Wananipiga mimi ate niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukamupiga, tukamudharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote, hii vita yote munaona, hii vita yote munaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saida rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri. Kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema ni ungana na Uhuru Kenyatta tuunganisha watu wetu? Mimi wananidharau. Wananidharau. Wananiita villager. Wanasema sijasoma. Wanasema sijui kuvaa. Lakini mimi si mjinga. Mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mmeru, yeye si Mwembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaora.